Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na ile kesi ya mchezaji wa Simba Sports Club Jonas Gerard Mkude ambaye alitakiwa kutolewa hukumu yake tarehe 7 mwezi wa 2021 imeahirishwa, huku yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram akiposti akisema "Be a game changer, world is full of players." Akiwa na maana kwamba kuwa mbadilisha mchezo na ulimwengu umejaa wachezaji wengi. Basi Simba Sports Club wameweza kutoa taarifa kwa umma kutoka katika kamati ya nidhamu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club inayosema, taarifa kwa umma, kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba yaahirisha hukumu ya mchezaji Jonas Gerard Mkude iliyopangwa kusomwa tarehe 7 mwezi wa 6 2021. Baada ya kupokea mashtaka mawili ya utovu wa nidhamu dhidi ya mchezaji Jonas Mkude yanayohusu kutokuripoti kambini na kutokuhudhuria mazoezini siku ya tarehe 18 mwezi wa 5 2021, kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba iliketi kwa ajili ya kusikiliza mashtaka hayo. Kamati hiyo ilipata fursa ya kusikiliza ushahidi wa upande wa klabu ya Simba ukiongozwa na wakili Michael Mhina na ushahidi wa upande wa mchezaji Jonas Mkude ukiongozwa na wakili Tumaini Mfinanga. Baada ya tathmini ya kina, kamati imebaini kwamba makosa yanayomkabili mchezaji Jonas Mkude ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara katika matukio yote ya awali. Mchezaji Jonas Mkude amekuwa akitiwa hatiani pamoja na kupewa adhabu mbalimbali. Kwa kuzingatia mazingira yanayohusiana na mashauri ya mchezaji Jonas Mkude, kamati imeona kabla ya kutoa hukumu dhidi ya mtuhumiwa ni busara shauri hili lishughulikiwe kwa namna tofauti ili kuhakikisha kwamba ufanisi unapatikana kutokana na sababu zilizotajwa hapo juu. Kamati imeona ni busara kuahirisha hukumu dhidi ya mchezaji Jonas Mkude ili kupisha hatua za kitabibu. Kamati imeagiza management ya klabu ya Simba mchezaji Jonas Mkude akafanyiwe vipimo vya afya katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Baada ya kufanyiwa vipimo na kupata taarifa ya kitabibu, kamati itakaa na kupitia taarifa hiyo na kutoa uamuzi wa mwisho. Imetolewa na Suleimani Kova, mwenyekiti wa kamati ya nidhamu Simba Sports Club tarehe 7 mwezi wa 2021. Hiyo ni kesi ya Gerard Jonas Mkude huko mitaa ya Msimbazi Simba Sports Club, huku akiwa nahusishwa kutua kunako mitaa ya Jangwani kwa Dar es Salaam Africans, ambao kwa sasa nao wanapambana kuhakikisha kuwa wanakisuka upya kile kikosi chao kiweze kupambana katika michuano ya kimataifa. Basi tusubiri tuweze kujua nini kitakachojiri. Mkude atasalia kunako mitaa ya Msimbazi ama basi ndio hivyo ataweza kutimkia kunako mitaa ya Jangwani? Basi tusubiri tuweze kujua kitakachojiri. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.